Na mtazamaji, sakata za ulaghai zinaendelea kuchipuka katika jiji jipya la Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Hivi punde ikiwa ni sakata ya wakazi zaidi ya 300 waliolaghaiwa pesa baada ya kuahidiwa kusafirishwa katika nchi za ughaibuni kufanya kazi na kampuni moja kwa jina Novice Global. Waathiriwa ambao wameshindwa kupiga kambi katika ofisi zake jijini Eldoret wanadai kulipa zaidi ya shilingi 1,300 kila mmoja za kugharamia shughuli zote za usafiri. Ben Kirui na mengi zaidi. Katika shoroba za ofisi za kampuni ya Novice Global jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mamia waathiriwa siku nenda siku rudi wameendelea kupiga kambi kutafuta mwelekeo kutoka kwa wasimamizi baada ya mipango ya usafiri kuelekea nchi za ng'ambo kuzama. Akatueleza kama tuko tayari na pesa, tunaweza lipia pesa, wamalize kila kitu, watoto waende ng'ambo. Sasa tukaongea nao, tukasikizana, wakasema ukilipa kitu kama 1,350 itagharamia kila kitu. Vivian Jerono anasema amepoteza shilingi 600 baada ya kuwalipia dada zake wawili. Sasa amepoteza matumaini hata baada ya kuripoti kwa polisi hakuna hatua zilizochukuliwa kufikia sasa. Tuli apply after muda mrefu sana, tuseme early May this year. Tukaambiwa tulipata refusal wote. So tukauliza Gilbert, sasa way forward ni gani? Akatuambia way forward ni either mukubali mu apply maybe Poland ama any other Arabic countries. Lipa 350,000 na my brother tena akalipa 350,000. Sasa tuko vijana wawili kwa familia moja, hiyo ni a total of 700,000. Waathiriwa wanadai kwamba mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye anatambulika kwa jina Gilbert Songok aliwahadaa kuwa na ushawishi mkubwa nchini Canada na hivyo angewasaidia kupata ajira nchini humo. Wakati alikuwa na launch, alikuwa amesema yeye ni mtu wa Canada, ati yeye ni mwenyeji, anajua ujuzi wote, alikuwa atameleta mzungu. Hata hivyo hilo alikufanyika, ila waligundua kuwa watu zaidi ya 300 wametapiliwa. Baadhi ya waliolagaiwa wanadai mwenye kampuni hiyo yupo Canada na hawezi kuwazungumzia. But there is no clear information about the way forward ya hiyo pesa. Na kama tulipata refusal, what is the next step? Is it tutapewa pesa yetu ama tutafanyiwa haki gani? Juu sasa sisi tunahangaika, kazi hakuna, tumetumiwa vitu. Sakata za ulagai zinazidi kuandama jiji la Eldoret na kuibua maswali chungu nzima. Ni kwa nini matapeli hawa hawachukuliwa hatua licha ya waathiriwa kupiga ripoti? Katika sakata ya Novice, maafisa wa polisi jijini Eldoret wametupiga chenga tulipowatafuta kutupa majibu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.